baba yake anaitwa Gekonyole. To be honest, mtaitaje mtoto Gekonyole? Unajua kama ni jina kama ndongo, wakati wameenda kucheza na mtoto wake, anaitwa Ndoch for short form. Ama anaitwa Bamba Ndoch. Imagine, to be honest, ikitwa baba Eko. Iki ama Banyore. What's that? Ukiongea niongeleshe mimi. She doesn't respect me. Then niongeleshe mimi, usimuongeleshe. Mtakuacha na yeye. I'll leave you with him. Unaona sasa hapo ni shida iko. Shida siku mimi niko sawa tu ukiniacha na yeye. Lakini look at me. Atuwezi endelea na kitu kama hiyo. No. Mr. Mbogo, look at me. Can you talk to this man? Shut up. I'm talking. Sasa sitaki muongeleshane. Mnaweza nipende katano, mtu asiongeleshe mwingine. Sasa hebu niongeleshe uanze mlipeo watoto. Ndio kichwa kwa familia. Wewe upendi kichwa? Sasa kama nasema sio, kwa hivyo huyu nini, tumesikia hiyo story ya pasta na nitamuongelesha. Sasa na wewe, shida la mwisho, hizi shida nimeshaona sasa zimezidi. Mimi kitu yenye nataka kusema na ndio ya mwisho. Na useme ukweli. Nimesema nipe macho, niangalie na macho kondo. Na wewe niangalie na yako. Huyu mzee. Hata kisima afiki. Sasa hii ningekuwa na watoto watatu. Mtoto wa pili akona miaka 7. Afika mimi kisima. Mzee. Hii sasa hii. Lakini ni vizuri umefungua hapo. Mzee anacheka nini? Tu si funny. Si mama na. Mzee ni ile. Ile umetoka kazi. Useme. Sasa tumeachwa na wewe peke yako hapa. Ndio sasa kuna tu vitu haungesema na tule tu vitu nitakuangalia kama mwanaume wako ni mzuri sana. Nikimwona hata kama ana nini. Ni vitu nitatatua. Lakini ningetaka sasa uniambie tule tu vitu na yeye akikuja tuwa siri nitamwambia. Ndio ta nimjue vizuri. Kitu ya kwanza therapy. Huyu mzee hata kuoga unaona vile amevaa hiyo suti. Ali huyu mzee na hiyo suti yote haogi. Hivyo ndio anabanga kila siku. Na nikikuambia the last time mzee alioga ni 2 weeks ago. What? Hai. 2 weeks ago. Hata mimi ni 1 week. Kila asubuhi. 2 weeks. Marash. Kila asubuhi marash. Mimi nadhani na survive aje kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo hata hapo unajua kuna kiarufu nasikia kia marash. Mimi ndo nilikuwa nafikiria ni wewe. Aje sasa. Ni yeye amejimota. Huyo ndo. Na nikaona venye niliona tu yari nzuri na nini kasema. Hii marash nilikuwa nashangaa. Alafu mimi marashi naona nikai inatoka kwako, lakini harufu inanipiga kwa nini kwanza kutoka North East. Marashi imechanganyikana na uchafu. Yako ka mixture unaona? That trash, hiyo ni that trash na mbaya. Juu haogi. Ni maji hamuna kwenyu inapotea mali. Kwani mimi naogea wapi? Haiwezi kuogea kwa jirani. Si ndio? So usimwambie aoge. Umwambie aoge kabisa na umuoneshe umuhimu wa kuoga. Ndamuonesha. Sasa mimi nimejaribu kumwambia na mdomo aoge, nimejaribu hadi. Sasa unashikanga kimtu unakikumudha. Nimejaribu hadi kumwambia tuoge pamoja. Hiyo ni kali hai. Hata mimi naweza taka hiyo kwangu. Wewe unawezi oga. Eh. Kitu ya pili therapy. Huyu mwanaume nguo za ndani acha niziite tu jina yake boxer. Anakuanga na 7 na kumbuka. Lakini anavaanga moja. Ai, kwani hiyo ni ya karagani yeye anapenda hiyo. Kana kaanga ka kitenge. Anashindanga amevaa hiyo. Na mimi nimevaa. Yaani na huko na siongeze basi za kitenge. Pengine hizi zingine. Juu hata mimi nakuanga na kadhaa za kitenge. At least mimi nakuanga na 3 na mimi uchenchiche. Sasa yako na 7 na anavaa moja. Huyo bwana wako hata yeye nimeona ako na shida. Nimeshinda kuzifua zote na mtolea moja anarudia kitenge ya jana. Mimi nimechoka sana. Sasa wewe ni anesu mtaimu usiku ufiche. Sasa ndio nimesema nitaongea hiyo mambo ya boxer nimwambie avae 7 at least Monday moja, Tuesday moja, aache kuvaa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Sasa nifindi kuanga na ficha mwanaume mzima boxer. Basi nitamwambia. Hizo vitu zote therapy umwambie. Kwa hiyo kutarudia boxer? Kutoka kwanza sasa hiyo marashi. Unajua saa kirudi nitakuwa najua ni yeye. Hiyo ndio kazi yake, kuvaa suti hivyo vile anavaa hivyo vyote. Kumbe hizi masuti. Kumbe hizi masuti zimeficha gekore kwa mwili uko ndani. Hai, wewe usikitena usikasirishe. Sasa ndio nitasema nitamuongelesha. Lakini huyu mwanaume si wewe, nimesikia ni mtu wa kanisa. Endelea kumwombea. Maombi ni mvunja mlima. Maombi. Mimi hata mimi mali nimefika hapa therapy kusaidia watu. Ni maombi. Si endelea kumwombea. Sasa hata nikiomba, si unasikia na complain maneno ya mchungaji? Hiyo mchungaji pia hata wewe uwezi weka mchungaji mbele ya nikawa venye tunaombanga, pengine unataja uwezi taja disciple mbele ya mwokozi. So wewe fanya hivi kuwa ukimtaja mbele. Hii maombi unajua mwanamke nikupanga mambo. Kama ukiomba ukijua bwana wako apendi ukianza na pasta. Sianze ukishasema mashida zetu mtaje na muite sana. Ujuangi vile naanzanga na mchungaji. Ujuangi. Hapo sasa itabaki umeedit. Hiyo maombi yako it needs some editing. Umeget? But sasa nitamuongelesha na nimefurahi. I hope
si mambo venye tuliongea mambo ya bei, si wewe ndio tuliongea na wewe mkuje. Bei mimi sina shida therapy. Sawa. Wewe uite na kuambia hizo vitu. Acha aingie. Nimeshuhudia mwambie kwanza hiyo ya marashi na boxer. Hizo ni vitu muhimu sana za. Kama mimi niko na 3 na mimi uchange, niko na 7 na anavaa moja. Na pia ufai kuniambia boxer zenye uko nazo. Ah, hey, sio mimi ni therapist. Karibu, mimi tumeongea na yeye. Umesikia vipi? Umeona vile kifaranga? Uko na kifaranga. Umeona mapaja? Hata niko na shangaa na wewe ulikuwa hapa unaguruma guruma. Ah, unajua hii inakuweka ndio sikai chukua advantage. Ah, watu watakao waonyesha lazima anaweza kukali nonsense. Lazima ajue who is the man kwa nyumba. Mimi ndio karibu nifikiria hii. Lazima ni venye utaki kukali nonsense. Mimi lakini bibi lazima umuonyeshe wewe ni nani. Hi guys, I'm Dr. Kingori. Please subscribe to Henry Desabu on YouTube.